nini? Eh, William, Ruto, eh. Ba, nilikuwa naenda kuosha mkono. Si nikuosha tu mkono, nikuosha. Dada na sindo ni mkuosha mkono ya nini? Ati? Ati tena wamekula nyama si tunaosha mkono? Ah. China watakulaji nyama si tuoshe mkono. Huh? China wanakula nyama. Yani, si tunaoshanga tu mkono, shanga tu mkono. China wanakula nyama. Ah. Mimi nimepoeza sana na imani. Yani, nyama, nyama. Wanakula zi tunaoshe tu mkono. Ah. Mimi hata sijui nisema. Bwana, are you seeing what I'm seeing? Are you seeing what I'm seeing, bwana? America, mnakula nyama huko bwana, sisi tunaweza tu mkono. Huyu alisema ati sisi yeye anakula nyama zetu na meza mate. Hiyo ni afadhali. Kukula eh. Hii nimeshangaa bwana. Nimeshangaa na hii dunia bwana.